Naam, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na kipindi ni cha habari na maelezo. Katika yale ambayo tutazungumza kwa mida hii ni hali ambayo iko nazidi kuendelea Goma baada ya matatizo makubwa ambayo M23 wameyapata Rubaya, na pia hasara kubwa ambayo wanaendelea kuipata Rubaya, licha ya kwamba mpaka sasa hivi bado kungali heka vuta ni kuvute kati ya FARDC na wazalendo pembezoni mwa Rubaya. Goma watu wanaanza kukimbia makazi yao, na wakaji wa maeneo mengine mbalimbali pia na wao wameanza pia kukimbia makazi yao kutafuta hifadhi tofauti na Rubaya, Goma na sehemu zingine. Bukavu na kwenyewe pia vile vile waandishi wa habari wanalazimika kuacha kazi zao kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho akiendani na M23. Swala la komanda region, ili swala nilisema kwamba tutalizungumzia kwa ukubwa. Pesa ambazo zilitolewa na ministry wa defense haiko pesa zenye komanda region alisema ke niko na franga zenu zenye mkubwa alileta, zenye rais wa nchi alituma ça veut les motivation kama motivation yenu tuwapatie. Tena vinovo $50,000. Tuko na makundi ngapi ya bazalendo? Tena angalia representant mwenye alipewa franga, haiko ni ya kutumba, haiko ni ngoma nzito, haiko ni kamama, haiko ni James Fikadui, haiko ni Alexis Mwamba Dunia. Unaona, unena reconnaitre mtu tuseme Mungu ka sorte kama hivi ka kutokuwa ba responsable. Ndiyo. Sababu Bitakwira saa alifika umo Muvira, tulitengeneza structure 4 za wazalendo. Katika hizi structure 4 za wazalendo, huko structure yenye inaongozwa na William Amuli ya Kutumba, huko yenye inaongozwa na Ngoma Nzito, huko yenye inaongozwa na Alexis Mwamba Dunia, na huko yenye inaongozwa na Kamama. Ndiyo. Lakini katika hizi 4 zote hakuna hata mmoja mwenye alisimama kupokea zile franga. Mwenye alipokea zile franga ni mwingine mwenye hajulikani umetokea wapi. Unaona, mwingine. Mimi naangalia huyu nani? Kuangalia sio Kamama, sio Ngoma Nzito, sio, mbona huyu ni mwingine tu mwenye hajulikani na raia, hajulikani meme hata wazalendo. Haiko hata semadari. Ndiyo. Mwembazi. Ndiyo. So tuko na Rafani Roger Seko, kipindi cha habari na maelezo. Na tunakaribia ndani ya studio Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo. Nasikia kule kwenu kuko mlevi mzalendo alipiga masasi sana. Alizipiga kabisa, alielimisha risasi za kutosha kweli. Zilikuwa saa ngapi? Ilikuwa ni saa 1 za usiku, lakini Mungu amesaidia kuna maafa yote juu alikuwa ameshapiga yake chupa za kutosha. Ndio akaona mwa pasule mwa 6 za kutosha hivi. Alianzia tangu mwaveli faza akatwanga moja juu, apre quelques metres anapiga, apre quelques metres anapiga, umwe zikaleta panike mu watu wakaanza funga vitu. Watu walala mapema sana saa 2 kuanzia mwaveli faza mpaka kuishia mwaveli Bakongo yule ile rai tu. Karibuni aveni 7. Kisha balimfanya walimkamata wakaenda mshughulikia kwa fimbo wenzao wazalendo. Wanaenda takiwa kwenda kupigwa wifi. Iko identify ni mzalendo nani? Ndio, ni mzalendo wa kundi la Makanaki Kasimbira Kadandare please. Eske Makanaki na iko na wazalendo hivyo, lakini jamani. Wako. Sio hiyo eneo inauziwa sana mabiza sana pombe. Watakosa kukunywa. Tare. Kisha Makanaki anakuambia wazalendo mwache pombe, mwache kwenda kukirondorondo. Si watu yako hapo mzee. Ndio. Inabidi kuwashughulikia mzuri sana juu haiwezekani kwa hiyo wakati kuwa anasikia milio ya risasi, na ndio vile pia sababu imetokea Kasenga kuna mtoto alikufa kule. Ndio. Unaona? Juu tu kupiga masasi yenye haina maana. Mtu eske alikuwa na teni yote anaenea, ama alikuwa vile nguo ya kiraia yulu teni chini ya magoti. Ndio hiyo nusu. Unaona sasa. Benye biko na ndio wanakataza vile tena wako wanajikomporte vile. Mzalendo unaambiwa usivae teni nusu. Kama ni teni nusu usikue huko na bunduki. Ndio. Wewe unaenda leo na bunduki. Ni magumu.
Acha tupate kwanza fursa kabla tujaanza, tupatakie eri ya sherehe ya nani ya Tabaski kwa Islam leo. Tabaski. Ndio. Tabaski ni kwa sherehe nini? Wanachinja kondoo. Wanachinja kondoo. Tofauti na kondoo wasichinja nini, ng'ombe kitu kingine. Ndio. Sasa zile ng'ombe za kiguru zile za kulima. Wanasema dini ya Uislamu ukiachinja ng'ombe, yani wewe unapata percent kubwa sana ya kuonana na Mungu kama ukifika mbingu, kwa sababu kondolo Uislamu tawabu kondolo na manyoya mengi sana. Sasa njoo ukiachinja mbuzi ndio inawezekana, kuku ama nini, lakini kondoo njoo inakuwa konseye sana kwa Muislamu kwa wakati wa sherehe hii ya Tabaski. Mimi sikula nyama kondoo hata. Sisi inakuwa. Kwa hiyo Waislamu wote duniani sherehe ya Tabaski duniani kote kwa Waislamu. Juzi pia ilikuwa ni Pasaka. Ndio ilikuwa Pasaka. Tunaona na Kimbangu nao pia walisherekea 25 Mei yao pia. Yaani sherehe tatu zinafuatana mfululizo. Juzi kati ilikuwa ya Pentekoste ya Wakristo. Ndio. Sasa Waislamu hiyo tarehe 25 ile 25 Mei na Tabaski leo. Yaani sherehe zinabebana hivi. So tufanye hivi ili kupata habari zetu, hakikisha kwamba una like, pia una subscribe Baraka1 TV na vile vile una subscribe Mwangaza TV. Lengo kubwa ni kwamba ukisubscribe hakikisha kwamba uligusa ile alama ya kengele. Usipogusa alama ya kengele ujue ni kazi bure. Hautapata notification yoyote. Ndio maana mko mnalalamika kwamba hatuoni matangazo kwa sababu ulisubscribe lakini hakugusa ile alama ya kengele. Ukigusa ile ndio utakuwa unapata kila kitu. So tuanzie na hili swala kwanza la Goma. Goma tuko na ndugu yetu ambaye anaishi Goma na ameweza kututumia taarifa ifuatayo. Tuifuate, tusikilize, afu tuje tuizungumzie. Papa Rajabu ni hai. Muko bie kule, muko bie Uvira mnakaza. Bwana si huku tuko mzuri kidogo basi wasi inapita sana, inapita. Mwingine yetu ya Goma ilisharibika kabisa, bien. Hamuna tena batu tena wanaanza toka wanaanza kimbia. Bakimbizi wanaanza toka kule Marubaya kule, wote wanakimbilia huku. Hivi sio kwa centre ville. Niko mbona 4 jours msifike mu centre ville. Mnafika huko. Mko mubaya sana kabisa. Hakuna hata activite yenye kunatendeka, hakuna hata activite. Ni magumu ya sana. Boga shingamo mwingine hawa wana walishakimbia nabo, yuko wanavuka maiki, tunaanza na wengine masharde komba zinaweza kwa zinapita zinaenda kule, zile zinaenda Rubaya, mimi asipitie Rubaya, ziko zinaenda zinapitia Kichanga wanaenda pitia kwa matia kwa position, ndio njia yao kabisa inaisha kamata Kichanga, ndio kwenda kamata position. Kila mara kuna kutana ganzi kizee zinapita inafinikwa mabashi zinahala damu, zikapita transit ni Rwanda. Maana huku ni moto kulinjanja kabisa maparaja. Moto kulinjanja. Hivi kutumia ka video kemina kamata kama centre ville. Hivi sasa ni centre ville hata. Unaweza shangala kabisa. Mwingine manake ishakuwa ovyo. Dabu bashi ndio ugopa. Na huko imashi na kutumia mle ya mumeri ya Goma. Mulishaka kwa sababu vile wale wachezea matana balo. Na biro azifunguli wake. Au bopeke banaanza kufika basi fanya hata 10 minutes. Wao wote tena maisha toka wanaenda baki bashakuwa sababu mwengu. Amekaa tena basi boko na rangaranga. Kwenda na rangaranga kabisa ishakuwa kazi yao. Indisi wako naonekana sana munane. Mwingine haonekana kiwaona wanapita. Maana direction tu ni Masisi. Direction tu ni Masisi.
ndio vitu vilisha changa huko ajabu, vilisha changa ajabu wanake. Haki unaweza shangala hii system nilivyo wanapigana nao wale bwana waza. Hii system ibarakuwa wanapiga kote zote. Isha baperturbe. Habayue baanzie wapi? Bati akatale banasema banatuita banatuambia hakuna gari kutoka nani? Ruchuru ikuwe Goma. Na kuna gari kutoka Goma kwenda mpaka tisa hii mwe magari. Ni mututu kumututu. Balianza kumbi balishia trakaseri kwesha kwa mingi ya mataksi ya mingi sana. Sasa wagonekana utakutana kuposte moja kwa hata barulaje hata barulaje omwe 15 yote kwa fasi moja. Trakaseri upite na kafurushi kasombe unakalipia, upite na kanini unakalipia. Sasa kuna wazalendo kama litreza ka mtu mwa wazalendo pale anasema okay wakakorogana pasha katoka kaeni. Ndio wale watu yote walibakamata wanarushia porte disparu. Ndio sasa before nao wende batafutie kwa wenzao. Kuloko walienda sasa. Ndio masasi, babombe, manini ndio kwa nasukuliana sasa. Baada hizo nishatoharibika sana baba. Nisharibika sana. Ndio shule baba. Magharibi njema. Haya. Goma bwana, M23 sijui kama wako wanaogopa kuwa cible na drone. Bureau administratif za M23 aziko zinatumika. Wako wanafika 30 minutes wakimaliza wanasepa. Ila mtu anakula kona. 30 minutes wakimaliza wanasepa. Kama unavyoona Musantreville njia zote ziko wazi. Raia wamekimbia Goma. C'est vrai. Watu wengi wako wanatoka Goma wanaenda Beni kuko serikali. Wengine wanaenda Butembo, wengine wanaenda Bunia. Ndiyo. Wengi sana wako wanakimbia Goma na hata wa Bukavu pia wako wanakimbia Bukavu. Bamushi biko Bamushi biko MP dinamiki wao. Wengi hawatoki Bukavu kuja Uvira juu kusi tulifunga njia. Ndiyo. Lakini kule wako wanatoka wanaenda. Wanasema kwamba Mugoma Yesu umesikia maisha yamekuwa magumu sana. Sana Goma maisha yamekuwa magumu. Yaani M23 inaharibu Goma. Ndio maana rebellion ni wauni. Rebellion ni wauni. Kwa sababu ukiangalia kisi Goma ilikuwa hawafai rebellion. Na ndani ya rebellion sasa kuko tofauti kubwa sana. Ekari ni kubwa sana. Hivi Goma watu wanaishi kwanza wako na wasiwasi, uoga tu kwamba. Hiyo kwanza ni mofasio ya condition ya maisha ya mtu. Ndio unasema pale oga. Na ingine sitoshe M23 ilifanya watu, maki ilimpozea umaskini mwa watu. Kivipi wakati mmoja hivi mwezi wa pili wa tatu waliwahi kutengeneza michezo ya kubahatisha, ya kubeti, wakakosanisha pesa za watu wakazikula zote. Ile manani ile ni maloto watu gani? Ndiyo maloto hizo za kubahatisha, za kubeti hizo. Tombola. Wakakula watu pesa. Tombola. Isitoshe hakuna construction yoshafanya ya ajabu kusema kwamba tu yameliorea hapa tulifanya nini, tulifanya hivi na nini, lakini kukusanyisha pesa. Voir meme mpaka banaona bamoja wako na jiratrape mu maisha mpaka bakasema wanaweka taxi ya kila mtu kumwezi uko nalipa 500 francs. Maana taxi ya survie. Ndiyo, yani mnazone yao, zone ukipe ya M23 hakuna vya bure. Na wewe mwenye ufanya hata kitu ifo ulipe tu. Unalipa 500 francs. Si kuko nani moto tunaona Bukavu ka clip kamoya, ngoja nitafute ka clip kamoya. Aba ba taxatere ya M23. Ndiyo. Biko na mbegi si biko naenda bana kamata franga kuma menage, kila menage. Aseme kujiba alimpangia yeye, anashuka kila nyumba kuna anachukua franga za menage.
ni muhimu sana ya hebu tusikilize hii hapa ngisi biko wanasema. Donc M23 kisha habari make iko par ménage par chaque ménage 2000 francs, kila nyumba 2000 francs mu quartier muzima. Wewe kwa collectionner franka ya quartier ngapi? Mie niko mu banagabula maaveni. Maaveni. Ndio banagabula. Niko wana delimite maaveni. Unaona mie niko natoka hapa na maliza sasa hivi, nitamaliza sasa hivi. Ninaenda tumikia ku major fanya. Naweza kulipisha ile ya 1000 francs. Mais huku kwanza kwa hiyo niko affecté mkimbangu premier. Ménage par ménage. Napafanya. Sasa baba, niliuliza tena ulizo, hii franka iko deposit kwa nani? Sio na chef wako mwali kutuma ende na lipishe hivi. Hapana chef de local, hapana chef de nani da avenue. Meme atazo mwa nyumba 10 hapana. Iko na mwenye nayo. Mwenye unapaswa enda peleka kwa raporo njoo nani? Non, tunapasha hiyo. Nous avons plein droit de savoir là nos argent se repose. Wapi mnaweza iweka na kazi gani itatufeshia? Mimi nakuuliza kazi gani itatufeshia? Au kunyambia wala nyambia tu mwenye ana buchafu. Maki yenyewe anatupa buchafu ovyo ovyo. Kazi nani ya kazi, ninajua kama kazi moja ni juu ya kusaidia kuondoa uchafu. Ile ndio mimi ninajua. Doke juu ya kulipa wale wa magari, ya kulipa wale wasitumika kugari na kule kwenye wataenda wekea kama ni ku alwe wale ile fasi, vile ndio mimi najua. Vile ndio nashilimitea hapo. Nasikia vile ndio nashilimitea hapo. D'abord bwana mimi vile vya ule mwenye anaweka hii makuta, tuko na supervisor yenye tunakuaka rapport kama ni individu wanazikulaka. Unaona frère, kitu moja si wao collectionnaire uko na collectionner hizi frank. Sasa kitu mimi naona kama uko na tesa batu kunjia gani? Munatia nombre yenye iko mpe eleve. Utakia kuta munyumba banakula 5000 francs. Tata banauza kama chakula na kuko bya bana mais munafanya tu kubatu en général 5000 francs. Amwangalia hata muangalie ma sansa yenye iko un peu plus élevé na ziko moins élevé. Munatosha tu le facture lenu par ménage 2000 francs 2000 francs. Frère, hivi vyenye mko nafanya kwa vya bien kutesa population. Hiyo service ya mzuri ni ya kusumbua hapa, mnasumbua baba. Tia mwenye nyumba, Gisele ndio mwenye anabaki hapa. Basi mta nikuta hapa. Sasa. Ile ni mubaya. Vraiment. Hii ni kusumbua batu. Ni mubaya sana. Ni mubaya mbona wewe uko ndani? Bo, niko parmi, niko natumika na lakini unaona bwana, haya ndo mazingira ya Goma na Bukavu. Jinsi ndugu yetu wa Minova anasema kenye awalipishi ni wai. Ndiyo. Me bakipata ile fursa kusema kila mtu akuna alipia pumzi, M23 batalipisha pumzi. Hii kitendo cha wao kuanza kuwa na kamata watu hivi mataksi mavitu gani ni kiashirio kwamba wanachokifanya hawaangalii maslahi ya wananchi, ila wanaangalia maslahi yao binafsi. Kisha ni watu wa kwanza ba manipulatere wa kwanza, wanadanganya dunia tofauti na jinsi hali iko, wanajifanya wao ndo wa victim. Belgique le 25 kulikuwa marche ya Bakongole diaspora. Tutazungumza mwisho. Ndo sasa ufanye comparison ya marche ya Bakongole na marche ya Barwanda. Utaona kuwa tofauti moja kubwa sana. So baada ya hilo swala la Goma, tuzungumzie ili swala la komanda region. Swala la komanda region seko liko na changamoto kubwa sana. Dawa ya panya alinitumia ka clip akaniambia, bwana, zile franga zetu naona zinatoka.
Mimi kaambia hapana. Hizo haiko ndo franga zenu. Haiko ndio franga zenu. Franga zenu zimemwambia sema ananistatoka. Alisema kwamba huko pesa zenye president alituma. Ndio. Hapo ni ava ministre wa defense ayakuya. Kima dia vita. Kwa hiyo hizo franga zenu hatuzipata franga watu bila kuba identify. Kwa hiyo twende runingu tuba identify juu mupate prime zenu. Sasa tuseme alitoa 50,000. Eske basha ba identify wazalendo? Bado. Unaona? Eske wazalendo biko identify? Bado. Franga za mzalendo koma utazitolea mu biro yako kuzone. Na mzalendo iko wapi? Iko runingu. Mwingine iko ku point 0. Tena wenyewe wanakuja kurepresenter wazalendo. Wajulikane musene ya kizalendo. Mu politiki ya kizalendo wajulikane. Dede $50,000 c'est quoi? $50,000 c'est quoi? Ni bure. Bora mimi hata 100,000 hawezi fanya kitu. Hata $100,000 hawezi fanya kitu. Mzalendo budget yake selo ensemble iko ni $4 millions le mois. Ndio. Angalau ile 4 millions angalau inaweza kusatisfaire baadhi ya mabezo juu mzalendo hana besoin ya ajabu. Ndio. Yeye ni ile prime encouragement yake basi. Silaha ni serikali. Risasi ni serikali. Ana besoin yake ya tini. Ana besoin yake ya nini? Ya hii ni gilet pare-balle. Yeye peke ni gilet pare-balle. Ndio. Mzalendo ukipiga risasi aingi. Ukipiga morti aingi. Mimi shona mtu anapiga morti kwa macho yangu. Mimi niliona mwenda bazimu mmoja wakati wa maandamano muita Majilo hapa kidalo ya Mulongwe. Walimaliza nguo yote na masasi. Masasi inachoma nguo mtu anabaki mzima. Nguo ikaisha kwa mwili. Unaona? Aizingi. Kwa hiyo mzalendo hana gharama kubwa. Sasa hii $50,000 yenye walitoa hapa ilitoka mfuko ya VPM wa defense. Minister wa defense sasa alikuja Uvira, alikutana na makushe za mingi. Alikutana na mama, alikutana na waandishi wa habari, alikutana na watu wa makomunote za ba resortisa ya Rwanda, Banyamulenge, alikutana na Banyindu, Wabembe, Mbondo, aliona mayatima, alikutana na mayatima, alienda naacha envelope. Akaenda na kusiege parti ya pouvoir ya IDPS akawachia pia envelope. Sasa ile envelope ya ba VDP wazalendo ni juste ni volonté yake ndio litosha. Haiko gouvernement. Ndio. Unaona? Ile franga haiko franga ya gouvernement. Ni franga yake ye. Na ile ndo point faible ya ministre wa defense. Haiko point fort, ile ni point faible. Ministre wa defense kote kwenye anaendanga yeye. Point fort yake kutoa ni franga. Ndio. Mais kwa sababu tuko na macho ya tatu tunaga ile ni point faible. Juu ukiangalia franga zenye anachanga akija Uvira pa mwe ya ma $50,000 zenye anachanga. Batu iko delegation yake inazunguka nayo wapi pa mwe ya ile ma $500,000 zenye anachanga. Juu kote kwenye anapitaga unakuta ni ma $50,000. Inafuatana gisi mtu alizoea. Nitoshe mfano wakati alitosha hii turu ya kwanza aliwahi kutosha hapa, aliacheka babie basoda 10,000 ba mambre makabila sisi vile 10,000 alisemanga hivi mbele kwa kupata zile pesa. Na sisi tunaelewa mkabila wetu unasemaka hivi, hauwezi enda ongea wanaume muongee mkale fasi ya kuongea mkosi hata mtungi wa pombe. Sasa ile mtungi wa pombe kwake anakonvertire mu franga $10,000. Ndio zile $10,000. Ndio mtungi wa pombe. Sasa wanaume wote ongelea kwa maneno, ile mtungi wa pombe ndio anawaachia. Sasa ile inakuwa ni amvi yake mwenyewe. Ile ni yake tunasema kwamba haiko ya gouvernement. Sasa ile nayo ni kuzoeza watu vibaya. Haya leo zile franga ni vizuri tena ni vibaya. Ni vizuri tu na inasaidia kwa kila mtu atapata tena nauli ya kumrudisha kwa. Lakini vibaya juu watu watakuwa wanajua kifika ni franga inakuja. Hakuna kifatana sikiliza. Ni franga inakuja. Na yeye pia kwamba anajua nikifika watu watakuja kunishangilia juu anajua watapata. Atapata. Sasa siku yenye ana ile pesa hatakuja. Hata kama iko na message ya muhimu hatakuja. Unaona? Hapa kwa sasa hivi
kitendo cha wazalendo kuambiwa warudi nyuma, watoke mplane. Kwa nini nakuzungumzia? Ndio. Na yeye ndo minister wa defense. Angetakiwa aje na ni azungumze kauli aseme kwamba tunafanya hivi ni kwa sababu ya hivi na hivi. Angefanya meeting na wananchi. Kwa nini alirudi bila hata kuongea na wananchi? Unakuta kwamba ni vitu yenye serikali iko inafanya kinyume. Sasa hizi pesa zenye alitoa hizi zitaleta tatizo. Zitaleta tatizo kwa kama watachangia hata hiyo dola 100 kila mtu. Unajua kwa kurahisisha hizi pesa. Jinsi tuko na structure ine za wazalendo. Bale ba representante ba ine wa wazalendo wangekuwa pale. Kama mama angepewa 10,000. Mzee William Amuli Kutumba anapewa 10,000. Ngoma Nzito anapewa 10,000. Alexis Mwamba Dunia anapewa 10,000. Unabakia 10,000. Ili 10,000 wanaigawa 3,000 asitene. Wanagawa 2,500. Donc kama anapewa $12,500 kila structure ya wazalendo. Ingekuwa ni rahisi. Chelo. Mimi hizi zilitoka hivi kwa mtu mmoja. Atapia kwanza mpangaji. Mwenye kwanza hatujui hivi alilala wapi. Ndio. Eske iko Muvira ama asharuka? Hayajulikani kwenye iko. Chelo. Kusema kwamba na selo nani komanda region. Anasema hizi franga zifike hadi ku 0.0. Ndio. Batu yote ya seed ni franga zenu. Zie niliachiwa na ministre wa defense. Unasikia? Akusema sema hizi ndio zile franga za president zilisema. Ni za ministre wa defense. Donc tungoe franga za president ziko runingu. Watazipata runingu. Lakini mefiance yenye ilifanyika hapa kwangu mimi naiona kama vile ni kushindwa kuheshimu wazalendo, kwa sababu komanda region angewaitisha wakubwa wa zile structure za wazalendo, wale ndio angekaa nao chini na wangepata solution yenye iko ya maana kuliko hivi yenye walifanya. Inakuwa kuleta picha nzuri. Unajua wakati watu wako wanafanya kazi pamoja kuna kitu kinaitwa heshima. Ndio. Kwamba una reconnect huyu ni hivi na hivi na unamheshimu kulingana na kile kenye iko nafanya. Lakini ukiwa unakamatia watu kwa reja kiasi kwamba iko ama haiko, inakuwa pia inaleta changamoto kubwa surtout kwa upande huu ambao tuko tunaangalia. Leo vita kama itakuwa iko mbaya kwa upande mmoja, tunaweza kulaumu swate tulaumu FRDC swate tulaumu baadhi ya wakomanda ya wazalendo, kwa sababu unakuta vita iko mu axe D, komanda wa mzalendo mwiko mu axe 3 hataenda kuintervenir kule, sababu unajua nani kwa mu axe D ni komanda fulani, atajijua atapambana, kwa sababu hizi pesa kisi banazitoa mubaya, pesa asitokaki hivi. Ndiyo. Na tena wazalendo ni wengi kuliko hii $50,000. Ndiyo. Ni wengi hivi. Sasa kila mzalendo anajua kwamba kuku franga zetu ze president alileta. Kuku franga zetu zenye balitoachia. Batatoka ku front wote wanakia huko Muvira sasa ukifuata zile franga. Ndodosi tuko na donc hapa inaomba busara itumike juu hawa watu ndugu zetu wazalendo wapate hekima na metrize ya kusema kwamba hawawezi kutoka kule ku front waje huku. Wenzetu Shabunda wako wanapigana. Shabunda wanaendelea hivi, leo kesho utasikia wanaingia assembly kwenye kulikuwa M23. Washachukua sehemu mbalimbali na wako wanasili kusonga mbele. Motivation kwa mzalendo inakuja, na isipokuja mapigano tu yanakuwa lazima yaweze kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wa Uvira hayo ndio ambayo yametokea kusana na hizo pesa. Haziko pesa za serikali, ni pesa za mtu binafsi zenye aliacha kwa volonte yake yeye mwenyewe, wala haiko serikali. Na swala jingine ni swala gani hilo ambalo lilikuwa pale? Ndio, swala lingine ni swala la watangazaji, niseme wahariri ambao kwenye mazone ukipesi tu hapo Bukavu wanalazimika kufanya kazi za kutafuta angalau
chakula ya watoto, kufanya kazi ambazo sio za kwao, kwa sababu kazi yetu ya utangazaji inatakiwa kuishi kupitia hiyo kazi. Lakini wao kuto kufatana na maelezo ya M23. Juu M23 aliweka condition zake, mapresi wa journalisti wote wanatakiwa kwa mzono kipe, wanatakiwa kupitisha vya kwao tu, wafanye selo wanataka. Basi kwambia sema hivi tena ni wasemaji wa uongo sana. Nyera hata ndio kwa sababu wanasemaka ukweli. Sasa wa journalisti wa moyo jua kuona wataishi hivi kutokufanya shughuli zao na ndizo kwa zinawaingizia pesa kidogo, wanakuwa kontre kufanya kazi za kiuchumi. Wamoja wanaanza kushia mainite, wamoja kuanza kushia visa polepole ya kutembeza barabarani wa journalisti. Hiyo tena inaonyesha kwamba ukame inakuwa mwingi sana kwa upande wenyewe mazone surtout ni kwa kipe na enemy ambaye ni M23. Kwa hiyo sasa hivi waandishi wa habari wanaingia mwa vioski, wengine viko mabibanda, wengine wanaenda somba mchanga. Unaona? Hii yote ni kutokana na consequence ya M23 na façon yenye M23 inapenda kutumikisha vitu. Donc tuseme kitu kinaitwa neutralite. M23 hayawahi kuwa neutre hata siku moja, na abakuwa veridique. Obvious wanapendaga kudanganya hali yenye iko, lakini kiuhalisia ni watu wengine tofauti kabisa. Manifestation yenye ilifanyika Belgique, uone ukubwa sasa wa manifestation ya ba vrai Congolais ndiyo na bale ba Rwandais. Wa Congolais kutoka sehemu mbalimbali diaspora ya Europe walikutana na Belgique kuonesha uhalisia kwamba sisi ndio ba Congolais, ndiyo wale wenye waliandamana ni wa Rwandais. Et c'est vrai, ukiangalia gisi ilipitikana mu ordre, message ilikuwa iko ni non à l'agression, et aussi non au tuerie, et aussi arrêt ya génocide yenye iko inafanyika RDC, et aussi kupiga marufuku ama kuwawekea vikwazo ba dirigeant ya regime ya Kagame. Haikuwa seme tulipointe mtu kidole. Tofauti na gisi wa Rwanda wao walikuwa wanapigania Banyamulenge no, me manifestation ya Bakongole ilikuwa ni Bakongole. Stop au massacre. Ndiyo. Stop au violence. Ndiyo. En RDC. Ndo message ilikuwa hiyo. Memezeto wewe ilikuwa wanapigania kabila moja. Banaua Banyamulenge Kongo. Banyamulenge, eski ni Banyamulenge ndio biko nakufa mkongo? Eski Kongo Banyamulenge ndio biko nakufa mkongo? Jibu ni hapana. Eski Minembwe kuko Banyamulenge? Benzabo Bakongole juzi balitoa message wanasema aseme Minembwe ni asie wote. Stop mauaji iko nafanyika Minembwe contre Bakongole. Unasikia message ya Bakongole? Ndiyo. Hii inaleta tofauti na wao, na ikaonekana kwamba kumbe ya Banyarwanda ilikuwa ni manipulation pure et simple. Na ni kitu ambacho wanajulikana kwamba Banyarwanda wako nakuwa manipule, Wanyarwanda wako manipule na Wanyarwanda wenzao juu ya kujiferi kuwa Bakongole, na wakati Kongo itabakia kuwa ya Bakongomani na Rwanda kwa ajili ya Wanyarwanda. Big up sana kwa wote ambao mko nasikiza matangazo yetu, na kili kwa huko na nakosi nilikuwa nashukuru hapa kwanza kwa mida hii mingi kwa majira saa 12. Bye. Vous n'aurez que les yeux pour pleurer. Vous n'aurez que les yeux pour pleurer.